Misiwama muwaja umundo walaya wa asma. Sayibze, walaya armale jijila Paris, Marseille, na Lyon, doananya watipia, walika kadola hao, la 680 euro, ikaro, niwanilike, aina zamana ikawo mzaziwane mwana. Kepidio ajara gele kadola doananya, waliyo, Paris, na Marseille, 680 euro. Mama Swahiba. Gele kado, na ema, na wana. Wajahu wa imananya bibi harusi Asma Tami Hamadi Dawoma armale jijila pari Ujimi susi Hata ujaya wakwe mananya ari Abie ya sekatoru Wajahu wa inari hasani kawone bibi harusi Ramloza ni menibago Nyazi mungu joja na wama nizi matupia Hata ujaya juwe mananya ya mbangwe lari Habie ya Samahani Habie ya 60 euro Maraha No Kamera Betaide Wajamu Kamera Mamamu niki wajamu Hata ujaya mbangwe mananya Wajahu ha sound video drama Wajahu ile mananya bibi harusi bae ana mali tuna pali mjini majira tabaya hata ujaba kwa mananya ali apie ya sound video wajahu C'est bon. C'est bon. Wajahu, oui mama ribari shaji armale jitina mire bebe zanare. Hata ujaya kongre manaye hari wajahu apie ya seka toro. Ishaka kumba vaye, hata ujaya wale mita mbili mjini, hata ujaya kongre manaye hari vaye.
750 sana 750
Et on a mis tout à jour, 300 euros. Thank you.
Fatumia
na mutsumiri era mutu. Thank you.
ça.
Thank you.
kocha wangu mwanae na haya sekatiero. Omrano waisha tapeti isa ni manieta na kocha wangu mwanae hali ya sayero kocha ni wadanga mwesu kwa beti. Thank you.